the beauty of a new day and the melodies of chirping birds have lost their appeal. When violence is what the night promises, daylight becomes too dreadful to enjoy. Pesa iko wapi? Ushindi huko kumekunya alafu expect kukuja hapo upate chakula. Ungedhani kuita mtoi wao wa Amani ingewaletea peace. Kwa nyumba. Mimi, eleva peace. Lakini wapi? Issues zao haziwezi kuwa resolved na mtoi. Till death do us part, watatimizwa wakishauana. Ngoja. Nani? Nyumba ni yangu. Nani alipa rent kwa nyumba? He's living so bad. Nika ni kama kuna tolerance award to. Wamenifanya referee kwa fight zao. No, it's not your fault, Amani. We didn't do anything. Unasikia? You deserve a complete family. So it's my fault. It's not your fault. And you're complete. Cross fingers and go hope mojin yata wana. Mshaif kira how Amani feels about all this. I do go to my story. And do something about it. But any divorce or something. A broken family ni better than mzazi ya mededi na mwingine akiwa sijui jela. Amani! Frank, ulifika aje hapa? Yo, ni maswali gani unauliza? Na unajua kwa hii nyumba wewe ndio shida. Ni blame tu kama kawaida. Ni unafanya kwa hii nyumba? Unafanyanga nini? Tunashinanga huko kikunywa na wanaume wenzako. Wanakutuma uende chaja kwa gari. Errand boy. Ni unakosanga kwa hii nyumba? Ni fees silipi. Ni rent silipi. Ha? Ni food huwa sileti kwa hii nyumba. Tuwezi endelea hivi. Not for her and not for us. Sasa tutadu.